juzi tulikuwa na wewe ndani ya tatua Bonanza Live. Nikakwambia chukua pesa, ukakataa. Kwa nini? Nilitaka tu kuona zawadi, hata kama itakuwa kwangu, nitakuwa ninaiona, ninakumbuka tatua tatu. Ulipoambiwa na ule matope kwamba wewe umeshinda popcorn machine, ulifanya nini? Nilifurahi sana kwa sababu niko na kazi yangu kidogo, nataka nianze hiyo kazi ya kupika popcorns, niendeleze kwa hiyo kibanda yangu. Na yote ni kwa sababu ya tatua tatu? Ni kweli. Tatua tatu ni ya ukweli na ni rahisi kama 1, 2, 3. Sasa nimesema kwamba hii gari pia inaenda. Huenda ikawa ni yako, kwa hivyo usipoteze muda. Ni msimu wa kuvuna chapa na tatua. Cheza tatua sasa, uvune 100,000 Kenya shillings kila siku katika daily vuna cash. Pia, kuna guaranteed 10,000 Kenya shillings vuna bonus baada ya kila nusu saa. Sio hayo tu, cheza tatua sasa na upate nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uvune gari aina Suzuki Maruti Van ama nusu milioni na zawadi kemkem. Usiwachwe nyuma msimu huu. Vuna chapa na tatua. Nenda kwa M-PESA, chagua paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno web kama account number. Vuna chapa sasa na tatua. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.